Nairobi kusali. Kume ya uchaguzi wa nchi ya Kenya. Nairobi njoni, Nairobi njoni. Njoni tusali wa Kenya. Njoni tusali watu wote wa Kenya. Sala ya kuombea uchaguzi wa amani mwaka huu wa 2022. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa taifa letu la Kenya. Tunapojitayarisha kwa uchaguzi mkuu, tunakuomba utupe utaratibu utakaotuwezesha kupiga kura kwa amani na wenye kuzingatia wazi na uwajibikaji. Tuwezeshe kuyafahamu masuala na changamoto zinazokabidhi nchi yetu na jinsi injili inavyotuongoza na kutushauri kuyashughulikia yote hayo tukiwa raia waaminifu katika jamii yetu. Tunakusihi uyafumbue macho yetu ili tuweze kumtambua kila mmoja wetu kama ndugu na dada wanaostahili kuheshimiana, hasa manusura wa ukatili, fujo, hadaa na ufukara. Tuwezeshe kusikia kilio cha wanyonge na wadhaifu na kutambua mema na maovu. Tupe uwezo wa kuwachagua viongozi wanaotii neno la Mungu, kuishi wakionyesha upendo wako na kuzingatia njia zako zote za ukweli, wakiyafuata kikamilifu mafunzo ya Yesu Kristo na kutuongoza kwa ufalme wako wa haki na amani. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, Malkia wa amani, utuombee. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, amina. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Kenya. Tusali watu wote.